Gopa Police Station present Inspector East and Lenny. Ah, tumekuja kuwashika, tumekuja kuwashika. Alo, mko wapi wadada? Mama mafuta kibiriti nipate kuwachemsha spika mili tupate kuwaamsha ili na mic tupate kuwachoma kisha wapate kucheza hizo ngoma kwa sababu kila mtu yajua kuna traki ambayo inagonga kama traki ya ogopa bumba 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 basi weka mkono kwenye kiuno na usawanishe sawa na mdundo peleka nyuma rudisha mbele sote tupige makelele mama hizo songs wajameni kujeni msikie hi flow basi weka mkono kwenye kiuno na usawanishe sawa na mdundo peleka nyuma rudisha mbele sote tupige makelele mama bila shaka watash humwaka mama zii.